Wacha nichokoze Nganga. Hiyo ni nini sasa shuali? Hello Chief General Commander. Hello. Habari yako? Poa. Commander uko wapi? Niko peke yangu kwa nyumba kama wasimu. Ati umesema nini? Niko peke yangu kwa nyumba kama wasimu. Sijui watu wengine wako na shida gani. Ungesema mimi wazimu niko kwa nyumba. Funka! Mjinga wewe. Hata umenikasirisha tu bure. Acha kukasirika. Ni jokes tu. Nasikia nakasirika sana. Pole boss. Hata mimi pia niko tu kwa nyumba. Unafanya masturbation? What did you say? Unafanya masturbation? Chance son. Sasa wewe mbona unasema ukweli na unashout? Allah. Hizi tapia kani? Hizi tapia ungepeleka huko kwa kichaka huko. Aki wanaume mko na shida. Anyway, nilikuwa nataka kujua kama uko na form ya weekend. Ah, iko. Gani hiyo? Niko na bash birthday. Mbona hujaniambia na mimi ni rafiki yako? Mimi sina rafiki hata sijui. Sina rafiki. Oh. Ukiwa na form mimi si rafiki. Ama wewe ndio rafiki yangu na mimi si rafiki yako? Nitakuja tu hata kama utaki kunialika. Kama mtakuja ukuja na kiti yako. Hata nitakuja na mzinga yangu. Food yangu na party yangu. Tuharibu hiyo bash yako. Mnichezee tu tutaona. Nitawafuga hiyo tu vitu yenu. Yesu! Jaribu uone. Hai nini? Mutajuda. Mimi nichezee uone. Nichezee. Utakuwa naona mke wako na macho. Kwani unataka tuangalie na masikio? Ngombe wewe. Usitutishie bwana. Musitishwe. Musitishwe. Ngombe hizi. Alafu.